waitengeneze hema ya makutano, watengeneze ua la nje, watengeneze mahali patakatifu na mahali patakatifu pa patakatifu, na kuweka sanduku la agano mahali patakatifu pa patakatifu, kuweka vipande vya mawe vilivyoandikwa sheria katika ile sanduku la agano, na kuweka mfuniko baba wa rehema juu yake. Kisha ukamwambia na mahali patakatifu aweke madhabahu ya dhahabu pamoja na vinara vya taa pamoja na meza mkate wa uonyesho. Ukamwambia Musa na awaambia kwa tengeneze birika la shaba pamoja na madhabahu ya shaba ama madhabahu ya kuteketeza, ili upate kukaa katikati yao. Baba ukakaa katikati yao, na palikuwa na nguzo la wingu baba wa rehema mchana na nguzo la moto usiku. Baba, hapa ni hema ya makutano na madhabahu hii ni mahali patakatifu patakatifu. Baba wa rehema, uwepo wako utamalaki baba katika eneo hili ambapo ni patakatifu patakatifu. Natazama baba wa rehema, wana wa Haruni wameketi baba wa rehema wakiwa tayari kusikia maagizo yako kutoka kwa Musa, ili baba wapate kuwapatanisha dhambi zao na Mungu wao. Mungu mweza wa yote, tunatukuza jina lako, maana baba wa rehema, tunaona baba wa rehema kafara ya kuteketezwa iko tayari baba wa rehema, kuteketezwa juu ya madhabahu ya shaba, na baba kafara ya dhambi, na baba wa rehema kafara baba wa rehema ya unga mwembamba, na baba ukubali upokee kafara zetu ama kwa lugha nyingine sadaka zetu. Baba wa rehema, tunatukuza jina lako, maana baba utakwenda kudhihirika na kuonekana kati yetu kama ulivyokaa katika ile baba hema ya makutano. Jina lako litukuzwe, ufalme wako na ushuke, mapenzi yako na yatimie, uwape na watu wako riziki baba wa rehema ama mkate, uwasamee maovu yao kama unavyowasamea watu waliotendea mabaya. Usiwatie katika majaribu baba, bali uwaokoe na yule adui mwovu, na katika jina la mbuzi wa kafara na wote waseme ni Yesu. Ni Yesu. Basi nisikie makofi kwa ajili ya Bwana ukiwa tayari. Umeona nimeenda, lakini ni wewe tu nimekukumbusha kuwa kafara sadaka ya mbuzi wa kafara, nimekukumbusha kuwa useme ni Yesu, lakini mimi nimetumia jina la Yesu katika kitabu cha Mambo ya Walawi, na nimetumia jina la Mungu kama ilivyokuwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi, lakini katika sehemu ya Amina ndipo nilipokuambia useme ni nani, ni Yesu. Lakini kumbuka kuwa aliyefanyika kuwa ile mbuzi wa kafara alikuwa ni Yesu, kama nilipokuambia ya kuwa siku ya upatanisho palikuwa na mbuzi wawili. Mbuzi mmoja alikuwa ni kwa ajili ya sadaka ya kuteketeza ama ya kafara, lakini mbuzi mwingine alikuwa ni anayeondoka, kwa lugha nyingine mbuzi wa Azazeli. Na kama unavyojua ya kuwa wakati wa kifo cha Yesu alikuwepo Yesu na nani? Na Yesu aitwaye nani? Baraba. Baraba. So kinachofanyika, ndio maana Pilato akasema kuwa je, niwafungulie Yesu aitwaye Kristo ama Baraba. Bila shaka ina maana Yesu akafa na dhambi ambayo hakutenda, lakini Baraba akaondoka na dhambi, Baraba akiwa ni mbuzi wa Azazeli na Yesu akiwa ni mbuzi wa kafara. Ndio maana umeona sasa, tulisema jana ya kuwa sasa tujikite sana kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, na tutakapofika kwenye kitabu cha Hesabu pia tutaomba na jina la Yesu jinsi ilivyo pale, maana nilikuambia kuwa Mungu kuna jina lake kwenye kila kitabu na Yesu kuna jina lake kwenye kila kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo moja kwa moja sihitaji tena kwenda sehemu nyingine. Nadhani tulipoishia jana, tuliishia kwenye maombi. Sema maombi. Maombi. Ninaposema maombi huwa najisikia vizuri, kwa sababu kama kuna kitu ninachofanya zaidi kwenye maisha yangu ni maombi. If there is anything that I'm doing more than any other thing,
It is calling upon the name of the Lord. I do pray regularly. Mimi huwa naomba muda mwingi, naweza kawa naendesha gari lakini ninaomba. Yawezekano kawa naongea na mimi lakini ukiwa makini utaona kabisa ninaomba. Nini? Maombi imekuwa ni sehemu ya maisha yako. Lakini ningependa pia na wewe maombi iwe ni sehemu ya maisha yako. Watu wengi wanapenda panapotokea mabaya. Hapo ndipo wanakwenda kupekua kule walikomweka wacha Yesu. Anapenda kupekua. Lakini Yesu yuko wapi? Mbona? Pako na pekua Yesu yuko wapi? Kama ni gari imeshakula mieleka. Kama ni ajali tayari umeshapotea. Lakini ukiwa na Yesu kwenye tukio, bila shaka mabaya hata kama yakikupataje, lakini wewe utakuwa mzima. Hujawahi kuona ajali imetokea, wamekufa watu wote na mtu mmoja tu ndio amebaki, na unakuta kabisa kuwa hakuna kilichomgusa hata kidogo. Nini? Yesu anatakiwa awepo kwenye tukio. Ndio maana mimi kama ni maombi ni sehemu ya maisha yangu, na wewe nataka maombi iwe ni sehemu ya maisha yako. Sasa maombi ni maneno unayosema na Mungu. Kwa sisi wanaagizo kuu, maombi sio mpaka useme maneno mengi, lakini ile hoja unayopeleka mbele za Mungu, hiyo ndio maombi. Ndio maana ili tujue kabisa kitabu cha Mambo ya Walawi kama Bwana alivyotufundisha, ni sharti tuiweke kwenye maombi. Kama kuna kitu unachofanya zaidi katika maisha yako ni maombi. Unapotoka, unapoenda safarini unaomba. Unapofika kule salama unaomba. Unapotaka kunywa maji unaomba. Unapotaka kula mantilie pale kwa umeenda kwa mantilie unataka kula pale wali unaomba. Umenunua karango unaomba. Umenunua soda unafanya nini? Unaomba. Umeona sasa, unapotaka kuamka asubuhi unaomba, unapotaka kwenda kulala unaomba. Bila shaka maombi ni kuwa mbele za Bwana, na tunakuwa mbele za Bwana mara nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nione yule ambaye anasema mchungaji, bila shaka nilifanya kama ulivyosema, maana hii sasa ni kujifunza watu wa Mungu. Kujifunza kwa kufanya mazoezi. Mazoezi unavyofanya yanafanya uwe vizuri. Practice always makes perfect. Unaona? Wale wacheza mpira wana desturi ya kukimbia juani. Wiki mzima ili tu waje wakimbie dakika 90 siku ya mechi. Lakini ili akimbie dakika 90, unakuta wanafanya mazoezi kwenye jua asubuhi mpaka jioni. Ili siku ile ya mechi akimbie dakika 90 pasipo kupumua. Ndio maana mimi nafanya mazoezi kila wakati. Lakini wakati kama huu ambayo ni wakati wa kujifunza maombi na kitabu cha Mambo ya Walawi, ni furaha yangu kuona tukienda wote. Nani yuko tayari kwenda pamoja nami? Ewe, mkono wako unaanza kukosa kupanda juu. Ninaanza mimi kama kawaida nikifungua njia ili na wewe nitakupa nafasi. Amina. Nilianza pale lakini ninaendelea, lengo langu ni upate. Lakini sasa kama uchukui nafasi yako ya kupitia kitabu hicho pamoja tulipitia, watu wa Mungu, kuna kitu ambacho nimejifunza. Kwa nini wewe ni Mchaga na unajua Kichaga pamoja na Kichaga ni ngumu? Ni kwa sababu ulipozaliwa ulianza kujifunza Kichaga lakini kwa kufanya makosa. Ukaendelea, ukarudia maneno yale yale, hatimaye kama sehemu ya maisha. Biblia ukisoma ni maneno yale yale yameandikwa tangu karne ya kwanza mpaka sasa hivi. Lakini sasa maneno yale ni kwa sababu wewe unayagusa mara moja kwa mwezi, ndio maana huwezi kujua. Lakini ungekuwa unayaongea kila wakati, ingekuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa nini mimi ni sehemu ya maisha yangu? Sina kitu ambacho nakuzidi nayo. Ni kila siku narudia maneno yale. Naombea watu pale, natumia maneno hayo. Nafundisha hapa, natumia maneno hayo. Nawaza neno la Mungu, napumua neno la Mungu, na ndio maana ukinichanja utakuta kabisa damu yangu yenyewe ni neno. Pigia Bwana makofi makubwa. Damu yako iwe neno. Hapo ndipo utakapomshinda shetani. Vinginevyo chakula cha shetani ni nini? Ni damu. Na wewe una damu? Unayo damu? So nisikilize sasa. Kitabu cha Mambo ya Walawi ni sheria na kanuni ambayo Mungu
aliziweka juu ya taifa la Israeli, lakini kwa kumagiza mtumishi wake Musa, ili Musa naye aende akaseme na wana wa Israeli. Sasa watu wa Mungu, sura ya kwanza paka sura ya saba inaongelea zile sadaka tano, ambao sadaka ya kwanza ni sadaka gani? Sadaka ya dhambi ni sadaka ya nne. Sadaka ya kwanza ya kuteketeza, ya pili ili pili sele na kuashia nini sikuja kwako huko, sadaka ya pili ya unga, sadaka ya tatu ya amani, sadaka ya nne sadaka ya tano hatia. Vizuri, sadaka ya tano ni hatia. Hizo sadaka tano zimeongelewa kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya saba. Lakini sura ya nane inaongelea nini? Inaongelea kusimikwa kwa Aruni kwenye ofisi ya ukuhani mkuu, pa ukuhani, lakini pia na watoto wake kuwa ni makuhani wasaidizi. Lakini sura ya tisa ni Aruni sasa wanakaribishwa na wanaanza kutenda kazi katika ile ofisi ya ukuhani. Lakini sura ya kumi tunaona moja kwa moja watoto wale wawili wa Haruni ambayo ni Nadabu na Abihu wanakuwa wamelewa, wanaingia mahali patakatifu wakiwa wamelewa, lakini wakijisahau wamebeba moto wa kigeni, na bila shaka moto unatoka mbele ya pazia na inawaangamiza. Na Musa anaambia wajomba zake Haruni wawatoe nje ya marago na kuwazika, lakini Musa akiambia Haruni na watoto wake wawili waliyebaki ambao ni Itamar na Eleazari ya kuwa wasiomboleze wala wasishiriki katika msiba wa hao ndugu zao waliyekufa. Sasa hebu nione kuanzia sura ya kwanza paka sura ya kumi mtu ambayo yuko vizuri katika hapo na yuko tayari kuomba. Nimejaribu kuifupisha ili kama kuna sema inakupiga chenga isikupige chenga, maana lengo letu ni tujue. We can't know without we doing practice, without we learning. The best way of learning is through repetition. Unaporudia, yani njia nzuri sana yako. Watu wa Mungu, unaweza ukasema kwa mimi sijui Kiingereza. Lakini Kiingereza hata usipoenda shuleni ukuta mtu ambaye mnaweza kuongea na Kiingereza. Unajua? Mbona Kiswahili tumejifunza watu wa Mungu? Tulienda shule gani? Mbona Kichaga tumejifunza ilikuwa ni ngumu? Hata Kichaga, Kigogo inakuwa kama Kichina, si ndio? Lakini watu wanashuka vizuri tu. Ashilia mbali Kihehe. Lakini kama tuliyajua haya aliyekuwa magumu, haya ni nyepesi. So mimi nataka niombe, nisikilize ninapoomba, alafu nataka nitakupa nafasi. Kama unajua kabisa na unaona kabisa wewe utaifanya makosa, basi eneo hili sio kwako. If you think that you are perfect and you don't want to make any mistake while here we are learning, then this is not the right place for you. Maybe you look for somewhere. Nadhani ya kuwa tunajifunza hapa, nobody knows. Yesu alisema kuwa aliye mwema ni Baba wa mbinguni, ndio maana hata mimi hapa nafanya, I'm practicing it. Naweka kwenye mazoezi. Paulo akasemaje katika Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27? Akasema nanyi kadhalika mjui nini? Kuomba, lakini Roho Mtakatifu kuomba ndani yenu kupitia vinywa vyenu, lakini kwa kuugua. Na akasema Roho Mtakatifu ndio achunguzae nini? Mioyo. Kumbuka hapa kuna wakati mwingine wao naomba, Baba naomba pesa, lakini inatakiwa uombe kwa ajili ya wale wagonjwa walioko Muhimbili. Ufanye maombezi. Ndio maana unapoomba nenda kwa lugha sasa, Roho Mtakatifu anaanza kwenda. Labda yule mtoto wa shangazi ambao hutaki kumpigia simu, unatakiwa muombee. So Roho Mtakatifu ndio dira inayekuongoza katika maombi. Ndio maana hakuna sehemu nimeandika hapa maombi. I've not written any prayers here. So it is the Holy Spirit who will be guiding me on how to call upon the name of the Lord or how to pray. Ni Roho Mtakatifu atakaye kuongoza, maana Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Ndio maana usiendende katika ufahamu wako na akili yako. Umeona kinachofanyika ni nini? Bila shaka watu wengi wanataka wanaposimama na kuomba waonekane. Hata ninapokupa nafasi uombe, sikupi kwa sababu ili uonekane. Hatuko, we are not here on a show contest. Hapana. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya nini? Kujifunza. Ndio maana tunafundisha dunia yote.
anayetufuatilia anatuona tunajifunza hapa. Lakini haya ni mambo ambayo kila anayeyafuatilia na kuweka kwenye matumizi, maisha yake lazima badilike. So nani atanichagulia niombe na sura gani? Niombe na sura gani mwanabatwa katika hizo sura 10? Niombe na sura ya 5 na ya 6. Nitaomba na sura ya 5 maana sura ya 6 imeungana na sura ya 7. Sura ya 5, sura ya 4 imeungana na sura ya 5. Amina. Sura ya 5 ya 4 ni sadaka ya dhambi, lakini imeishia kwenye sura ya 5 kama mstari wa 7. Lakini mstari wa 8 inaanza sadaka ya hatia mpaka mstari wa mwisho. Lakini hata ukitaka niombe nazo zote hizo mbili naweza. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba na sadaka ya hatia. Bwana Yesu asifiwe. Nielezee kabla sijaomba. Watu wa Mungu, kuna andiko linasema hivi. Wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na nini? Andiko hilo lipo kwenye Agano Jipya. Kwa nini imeandikwa wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Bwana? Yesu akasema hivi. Mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila ni mmoja tu, naye ni Baba wa. So kumbuka, wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hii inanipa nafasi ya kupata kuingia kwenye hatia. Mimi ni mwenye nini? Mimi ni mwenye hatia, maana wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ina maana wote, kumbe inatakiwa sasa, wote inatakiwa tutengeneze katika eneo la dhambi na kuishi maisha matakatifu. Tunapokaa mbali na dhambi na kuishi maisha matakatifu, basi kinachofuata ni nini? Ile utukufu wa Mungu inaanza kuongezeka juu yetu, ama juu kwa kutufunika. Ndio maana watu wa Mungu nasema hivi, unapopunguza dhambi, hatimaye unakaa mbali na dhambi, bila shaka moja kwa moja utukufu wa Bwana uliyekuwa umepungua kwako inaanza kufanya nini? Kuongezeka. Sasa mimi nasema na Mungu juu ya hatia. Ewe nguzo la wingu uliyetamia juu la kiti cha rehema, ama mfuniko wa sanduku la agano, na kujitokeza juu katika hema na kwenda mpaka kwenye mawingu, nami ninayo atia kama mwana wa Israeli wa kiroho, nimetenda dhambi Baba wa rehema, kwa kutotembea katika mapenzi ya Baba. Ni hatia kwangu, nami nahitaji niende mpaka kwake Haruni, Baba wa rehema. Nimefika kwake Haruni, naye Haruni ananifanyia hesabu. Ya madhabahu ya kuteketeza na damu yaliyebaki ananyunyiza katika madhabahu ya kuteketeza, lakini mzunguko. Kisha Bwana analichuna yule mnyama, na baada ya kumchuna Baba wa rehema anachukua mafuta yake na figo zake mbili na kuweka juu ya madhabahu ya kuteketeza. Kisha Bwana anawasha moto takatifu juu yake. Harufu nzuri inakufikia, ewe nguzo uliyetamia uliyetamia katika sanduku la agano. Nami natukuza jina lako, ewe nguzo la wingu, kwa kuipokea sadaka yangu ya hatia, na katika jina la unga mwembamba. Amen. Umeona sasa, nimejaribu kuja na kitu ambacho hata wewe mwenyewe unashangaa.
Lakini sasa bila shaka nimeomba msamaha kwa sababu ninapopatanishwa dhambi zangu katika sadaka ya hatia. Hatia yangu ni kwa sababu haitakiwi nitende dhambi. Je, mtu alipataje hatia? Alipata hatia pale alipokwenda kinyume na zile amri ama sheria aliyeweka Mungu. Bila shaka yawezekana alishika kitu ambacho kikamfanya akawa najisi. So bila shaka alitakiwa atoe sadaka ya hatia. Unapoongelea sadaka ya hatia, haukutakiwa kutoa pasipo kwenda kwanza kwa kuhani alafu ukafanyiwa nini? Mahesabu ambayo kama ni mnyama anakuja wa kiasi fulani alafu na sehemu ya tano ambayo ilikuwa ni shekeli unaleta pale. Lakini unapomleta yule mnyama ilibidi kwanza arudi aipigie kura akitumia urim na tumim, na ingetoka urim maana yake nuru, basi ilikubalika, na bila shaka hapo ndipo ungeweka mkono juu ya yule mnyama na aruni kukupatanisha dhambi zako kwa kuhamishia yale dhambi iliyotakiwa ya kuue na kuhamishia juu ya yule mnyama asiyekuwa na hatia. Na huyo mnyama kumbuka anawakilisha Yesu, maana kwa sasa hivi Yesu alikufa kwa ajili yetu akifanyika kuwa ndio huyo mnyama wa sadaka ya nini? Ya hatia. So nani anajaribu kunipata? Uliza swali. Sio swali. Ila tu ni kwamba yani jinsi ulivyoomba. Kwa asiyekuwa mwanaagizo kuu. Yani ni kwamba shetani amepigwa chenga kabisa. Yani kila mtu hata mganga amepigwa chenga. Maki hajui nguzo ya moto haya. Haielewi nguzo la wingu, haielewi ile sanduku la agano, haielewi. Yani atatoka kaka. Hapo ndipo sasa atatafuta jinsi ya kuja kunikabili ya kuwa ninaombaje. Umeona jinsi ambayo sasa naanza kualika watu sasa ili waje mimi niwafundishe sasa. Maana atakaponiuliza sasa ya kuwa hebu hii nguzo na mimi ndawaambia basi njoo namfungulia pale kwenye mambo ya Walawi. Nasoma. Anaambia ehe. Na huyu sadaka la hatia anaenda pale namfungulia sura ya 5. Nasoma naye. Anaambia sasa jina la Yesu liko wapi? Ni saa sasa ya kutumia silaha zote zilizokuwa zimefungwa, maana shetani ametuonea sana. Shetani anajua watu wa Mungu, acha nikwambie. Kwa nini Korea jeuri? Korea ni jeuri kwa sababu silaha yao wanayotengeneza Marekani haijui, si ndio? Ile ya nuclear haijui Marekani. Wanazitest kila siku. Lakini imetokea adui wako ameshajua silaha zako. Bila shaka atakudharau. Anajua uwezo wako. Lakini ndivyo shetani anapojua Wakristo. Maombi ndio yale. Tunaomba kinyume na wabaya. Kila siku hivyo. Lakini tufikie kiasi kwamba sasa twende katika njia nyingine ambayo hata wao wabaki wananing'inia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe tena. Hapa ni sehemu ya kufanya mazoezi. Maana watu wa Mungu nasema hivi. Yohana mbatizaji akiwa na wanafunzi wake siku ya pili baada kumbatiza Yesu, anamuona Yesu anakuja, lakini Yohana alikuwa ni mtu wa kiroho. Yesu alikuwa katika ulimwengu wa kawaida anatembea. Akaambia wanafunzi wake akuwa tazameni mwana kondoo wa Mungu aubebao dhambi ya ulimwengu. Maana ina maana Yohana hakumuona Yesu kwenye ulimwengu wa kawaida kama Yesu. Alimuona mwana kondoo anatembea. So sisi atumuone Yesu kama Yesu sasa hivi, tunamuona kama mwana kondoo aliyebeba dhambi za ulimwengu akifanya nini? Akitembea. Lakini sasa usipokwenda kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, uweze kujua huyo mwana kondoo alitolewaje. Nani anasema mchungaji ninakupata? Ana sema tuna nakupata na nakuelewa. Nakupata lakini kichwa leo mimi naona tena sikia kuna siku. Kichwa kinataka kupasuka. Lazima itaki kupasuka kwa sababu nimesikia pale kabisa. Mwana ule pale anajinyosha. Yaani maombi hayo ni makali mno, ndio maana unaona watu
Mimi nahitaji kuomba. Mimi nahitaji kuomba. Kama unavyojua tunamuomba nani? Umeona ninapoomba kinachoniongoza ni nini? Kumbuka mimi ni wa agano jipya. Agano jipya, maombi yetu kipimo chake kipo kwenye nini? Wanafunzi wa Yesu wanamwambia Bwana, tufundishe kuomba kama Yohana Mbatizaji alivyofundisha wanafunzi wake. Nikakwambia ile sala ya Baba yetu wa mbinguni inayo mambo sita ambayo inaniongoza kwenye nini? Kwenye kuomba. Jambo la kwanza ni kulitukuza jina la Bwana. Lazima. Ambao jina la Bwana ni jina la nafsi ya Mungu Baba. Jambo la pili ni ufalme wake kuja ama kushuka. Ufalme wake unashukaje? Neno la Mungu linapokuwepo ndani yako, iliyopo kwenye Biblia, huo ni ufalme wa Mungu umekaribia ndani yako. La tatu ni mapenzi yake kutimia hapa duniani kama. La nne ni riziki ninayopata kutoka kwake. La tano ni anisamee maovu yangu kama ninavyosamee waliyenitendea mabaya. Lakini la sita ni aniokoe na yule adui mwovu. So ninavyoomba pale, kumbuka ya kuwa kinachonitawala, kinachoniongoza ni yale mambo sita ambayo yapo katika sala ya Baba yetu wa mbinguni, maana ile ndio msingi wa wana agano jipya wote, wanafunzi wote, mitume wote. Bwana Yesu asifiwe. Hayo lazima yakae ndani yako. Ndio maana ninavyosema nguzo la wingu. Nguzo la wingu ilimwakilisha nani? Iliwakilisha uwepo wa Bwana. Na ukiangalia Bwana ni Bwana yenye herufi gani? Herufi zote kubwa. Ukiona Bwana ambaye ina herufi ya kwanza kubwa, huyo ni nafsi ya Mungu Mwana. Lakini ukiona Bwana yenye herufi zote kubwa hata katikati ya mstari, inawakilisha nafsi ya Mungu Baba. Na ile nguzo iliwakilisha nini? Iliwakilisha hiyo nafsi ya Mungu Baba. Ndio maana aliyekuwa anaongea na Musa juu ya mlima kule Sinai alikuwa ni Mungu. Kwa wakati wako soma Kutoka 25, tona Musa akapanda juu kule, Mungu anamwambia kuwa waambie wana wa Israeli, kila mwenye moyo apenda fanye nini? Anitolee sadaka ili unifanyie maskani nipate kukaa katikati ya watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitabu cha Mambo ya Walawi, Mungu sasa anasema na Musa, waambie Mungu akasema na Musa, lakini Mungu tayari anakaa pale katikati yao. Lakini ukienda pale kwenye mahali patakatifu patakatifu, umuoni Mungu, bali mchana unaona nguzo la wingu umetamia sanduku la agano na imekaa juu ya ile mfuniko ambayo kiliitwa kiti cha rehema, lakini imejitokeza mpaka juu ya turubai, imekwenda mpaka juu. Na usiku inakuwa hivyo hivyo, inakuwa ni nguzo, lakini sasa ni ya moto. Bwana Yesu asifiwe. So ninaposema nguzo la wingu ama nguzo la moto, ninasema nasema Bwana, lakini yenye herufi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa? Ninaomba tena. Ewe nguzo ya moto unayedumu katika maskani ya Bwana, mahali patakatifu patakatifu, unayeongoza taifa la Israeli mchana kama nguzo la wingu, usiku kama nguzo la moto. Ewe nguzo la moto, umeleta nuru kwenye marago ya Israeli. Umefukuzia mbali wabaya wa Israeli. Umefukuzia mbali wanyama wakali. Ewe nguzo unayetamia sanduku la agano, unitamie mimi. Usimame na uonekane kila niendapo, Baba wa rehema. Waone nguzo la moto iliyetamia sanduku la agano, ikinitamia mimi. Kila mtu atakayewaza mabaya juu yangu, atakayekwenda kinyume nami, atakayetafuta kuniangamiza, Baba wa rehema, jinsi ile nguzo la moto ilivyofukuzia mbali maadui za wana wa Israeli na wanyama wakali, iwe niweke mbali na wabaya wote.
Baba wa rehema, nguzo hiyo Baba na iangaze katika maisha yao. Maana mapenzi ya nguzo ni kuokoa wote. Na katika jina la Uwa, amen. Yani sisomeki, sisomeki. Hii ni lugha isiyosomeka kwa mtu yote. Kwa nini nimetumia Uwa? Katika sadaka ya kuteketeza ambayo ni sura ya kwanza kitabu cha Mambo ya Walawi, mtu mwenye uwezo alitoa ng'ombe, mwenye uwezo wakati alitoa mbuzi ama kondoo, asiyekuwa na uwezo wa mbuzi ama kondoo alitoa makinda wa njiwa ama ua, ambayo ilifanyika kwa sadaka kuteketeza. Lakini kumbuka, hiyo ilikuwa ni picha na taswira ya kazi ambayo Yesu angekuja kufanya juu ya msalaba. Maana ile damu ya yule ua ilinyunyizwa juu ya madhabahu ya shaba. Nilikuambia madhabahu ya shaba inayo ilikuwa na pembe nne, msalaba ilikuwa na pembe nne. Ninaposema habari za madhabahu ya shaba ama madhabahu ya kuteketeza, ninasema katika ulimwengu wa kawaida sasa hivi, msalaba wa Yesu. Kama damu ya ua ilinyunyizwa pale katika ile madhabahu ya shaba, nae damu ya Yesu ilimwagika wapi? Pale katika mlima wa Golgotha. Ndiyo maana naposema katika jina la Uwa, ina maana nimesema ni katika kivuli cha nini? Cha Yesu, ama ukamilifu wa Uwa ambao ni Yesu. Umeona, hata shetani hawezi akakusoma. Hata mganga hawezi kukusoma. Hata mbaya hawezi kukusoma. Lakini hebu pata picha ya kuwa ile nguzo iko juu. Ukija naona nguzo la moto limeenda paka juu kwenye ulimwengu wa kiroho, hujakimbia, hujanunua gari. Lakini maona bado nimekaa katika msingi ya kutoomba kinyume na mtu. Hiyo nimeomba maombi ya ulinzi. Uliza swali Grace. Uliza swali uwe na amani. Asawe na swali, jaribu kuomba. Eh, Grace uliza swali. Grace Moshi uliza swali. Una swali. Ehe. Rehema. Milka. Ama umebaki njia panda. Mata uliza swali. Mimi niko tena. Najua nihitaji kupa nafasi uombe kwa sababu I want you to learn something. This is a new revelation. Something new which is arising up. Something which is going to turn things upside down. Because everything is known everywhere. Before you even start your prayers, if they know very well that you come from a certain denomination, they will be expecting to hear from you a certain prayers. Because you can detect them with the way they pray, the way they greet each other, the way they associate themselves. But let me tell you one thing. The world is looking for something which is new. Something which is going to conquer the whole world. Something which is going to upset the devil's kingdom. Because everything is known in the devil's kingdom. Even the way people do pray. It is a matter of imitation. Everybody is imitating each other. And there is nothing new that the devil doesn't know. But the Lord is bringing something new that will surprise everybody. Something which will be not seen in the physical realm, but it will be seen in the spiritual realm. Only those who are filled with the Holy Spirit will be able to read it and understand it. I am assuring you that even though it is not easy, but we manage everything through the one who enables us, who is the Holy Spirit. Since he is inside you, I hope that nothing will defeat you. Just be calm. Nasema kwa uwe utulie, alafu wone tunataka tuende wapi. Hii ni ramani nyingine mpya ambayo inajengwa. Tuko katika ramani ambayo umejua ukikuta nyumba
ukikuta nyumba imechorwa kwenye nani ambaye kuona nyumba imechorwa kwenye scale, unaweza kujua kama inaweza katoka nyumba nzuri. Kwanza inaweza kupiga ya, lakini yule ambaye ni mtaalam akiona anajua kabisa nyumba hiyo mwanzo wake mpaka mwisho wake itakuwaje, lakini anaiona tu pale jinsi ilivyochorwa. Na anajua kabisa na ukubwa wake, maana anajua hiyo scale, yani akifuta anajua hapa inakuwa ni mita 50, mita 30, mita 10, mita 20. Lakini nasema hivi, huo ndio wakati tulie kwa. Hebu tulia tena, tuendelee kumsikiliza Roho Mtakatifu akisema nasi. Tunaomba na kitabu cha Mambo ya Walawi. Mtu yeyote anayenisikiliza na kunielewa na kunisikiliza, hawezi kunielewa kama hajawa na uelewa wa kitabu cha Mambo ya Walawi. Nimesema kwa toka tuombe na kitabu cha Mambo ya Walawi. Yesu yupo kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Mungu Baba yupo kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Mungu Roho Mtakatifu yupo kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Ndiyo maana palikuwa na mafuta matakatifu ambayo yalitakaza vitu viliopo katika sehemu patakatifu na uwala inje. Palikuwa na mafuta yaliyomiminwa kwenye kichwa cha nani? Cha Aruni, katika sura ya nani? Lakini sasa, kwa nini amemimina juu yake? Yesu akasemaje? Yesu akasema, Roho ya Bwana yu juu ya, amenitia mafuta, amenipaka mafuta nihubirie maskini habari njema ya nini? Ya ufalme wa Mungu. Ina maana yale mafuta yanawakilisha Roho Mtakatifu. Ndio maana sehemu ya Roho Mtakatifu mimi nitatumia mafuta, lakini ukisikia mafuta kwenye ulimwengu akiwa unajua kabisa Roho Mtakatifu huyo nani ananipata. Hebu pigia Bwana makofi makubwa kama ananipata. So kuna mambo nahitaji kuyaunganisha. There are things which you need to connect them. You join them up. When you talk of oil, you talk of the Holy Spirit. You talk of the burnt offering. You are talking of Jesus Christ. So instead of using the name of Jesus Christ, you use the name of burnt offering. Peace offering. Meat offering. Mwone sasa. Hapa ndiyo patamu. Kama ulikuwa unapiga chenga nilipokuwa nasema ya kuwa tupitie sura moja moja, tukapitia, tukalifupisha, kama ulibaki nyuma sasa, hapa ndiyo panakuwaga ya kuwa disco ameingia masai na nini? Anarukaruka, pachezeki. Utashindwa kucheza kama uliona kama, wacha nikwambia, Mungu afanye kitu pasipo maandalizi. Kwa nini wewe unaelewa sasa hivi? Maana ulianza kuelewa kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruti, Samueli wa kwanza na wa pili, Wafalme wa kwanza na wa pili, Nyakati wa kwanza na wa pili, Ezra, tukaenda ukajua mpaka Malaki. Ukatoa kwenye Matayo, ukaenda paka Ufunuo, ukajua yote, ukajua na sura, ukajua Mwanzo na sura 50, Kutoka na sura 40, Mambo ya Walawi na sura 27, Hesabu 36, Kumbukumbu la Torati 34, Yoshua 21, ukapata kuyajua. Ndipo sasa, haya sasa, unaweza kuyaelewa, lakini ukianza katikati, lazima ya kupige chenga. Ndiyo maana watu wa Mungu, unapotaka kwenda safarini, unakuwa na maandalizi. Mungu anapotaka kupeleka watu mahali, alipotaka kuwapeleka kule jangwani safarini, kwanza akawaweka wakapiga kambi pale katika mlima Sinai, na ndio kitabu cha Mambo ya Walawi. Sasa wamepiga kambi mwaka mzima, wanafundishwa. Mungu kama anataka ufanye kazi kubwa, atakufundisha, atakupa maono, atakufundisha wewe kwanza. Na maono haya yakifanya kazi kwako, yatafanya kazi kwa watu wengine. Ndiyo maana jambo hili ni jambo ambayo inafanya kazi kwako kwanza. Ndiyo maana ninavyoongea, unasikia mwingine anasikia kichefuchefu, mwingine anasikia moyo unaenda mbio, mwingine anasikia kichwa kinataka kupasuka. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho kinaanza kwako kwanza, kisha kitakwenda kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naendelea kufanya mazoezi ya maombi na wewe. Lengo langu ni kitu kimoja. Napenda kuona watu wote. If it is a matter of breaking the record, people are there still to continue breaking the records. It is not that what was
What was made is what is supposed to be there continuously. Still, people are being born who are going to break some records. Maybe you are the one. I'm assuring you that you have something new, something which is totally different. That is why I need to encourage you that what you are doing is not, it is something which is good. Continue doing it, because very soon you will start seeing changes. Of course, I'm seeing some changes. If I pray sometimes, when I record it and I go and I sit myself and try to listen to it, I do get surprised. I do ask myself that, is it me or was it somebody? But it was not me. It is not me standing before you. It is the Holy Spirit who is doing everything. If it is the Holy Spirit, then to you also it is possible. Sema inawezekana kwangu. Maana Roho Mtakatifu anakanda ni yangu. Yeye ni muombezi wetu hapa duniani. Jinsi Kristo ni muombezi wetu kule binguni. Nilikuambia kuwa Yesu Kristo anatuombea kule binguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nikakwambia kuwa Roho Mtakatifu yeye anatuombea akiwa ndani yetu. Ndio maana watu wa Mungu, hayo ukiyatambua, bila shaka hakuna kinachotakiwa kikuguse. Roho Mtakatifu ni moto. Na kama ni moto, empata picha kwa nguzo, nguzo la moto. Nimewahi kutafakari ile nguzo la moto ilikuwaje. Lakini ile nguzo la moto ilikuwa inafanya kambi yote ilikuwa yana mwanga kana kwamba ni mchana. Sasa ukitoka mbali unaona nguzo hilo hujakimbia. Inatisha. Inatisha. Na nguzo la wingu mchana, kama unavyojua kule ilikuwa ni jangwani, ile nguzo ilivyokwenda ilizuia jua isipate kuwapiga taifa la nini? Taifa la Israeli. Hawakupigwa na jua mchana wala hawakupata baridi usiku. Mimi nataka niendelee. Uko tayari? Mimi naendelea, lakini bado niko wapi? Nipo katika sura ya kwanza paka ya kumi, ambayo sura ya kwanza paka saba nimekuambia sadaka zile tano. Lakini sura ya nane paka kumi ni kusimikwa na utendaji wa kazi katika ofisi wa nini? Ya ukwani, ambao ni Aruni kama kwani mkuu na watoto wake kama makwani wa sai bizi. Nitaomba maombi ya shukrani. Bwana, uketie mahali patakatifu. Patakatifu, patakatifu. Wewe ni Bwana. Nasi ni wazaliwa wako wa kwanza. Ukwani. Umeona sasa? Naposema hivyo, naomba uwe makini. Uweje makini. Umeona? Naposema ya kuwa Bwana ni yule aketie mahali patakatifu, patakatifu. Tayari huyo ni nafsi ya Mungu Baba. Lakini nasema ya kuwa nasi ni taifa la kimakwani, ama sisi ni wazaliwa wako wa kwanza. Mungu akaambia Musa katika Kutoka sura ya ngapi? Sura ya 4 ya kuwa, nenda ukaambie Farao aache Waisraeli waende wakanitumikie, maana Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Unaposoma kwenye Kutoka sura ya 19 mstari wa 6, Mungu anasema ya kuwa Waisraeli nimewafanya kuwa ni tunu kwangu, taifa la kima kwani. So kumbuke ya kuwa, maana niko kwa pale katika kitabu cha Mambo ya Walawi, msingi wa wale watu ni a peculiar treasure to God.
yani tunu kwake Bwana. Ndio maana Bwana anaketi katikati yao, Bwana anasema pamoja nao, Bwana anawaongoza, yuko pamoja nao. Sasa mimi nasema kuwa sisi, ina maana mimi ni mrithi pamoja na wana wa Israeli, mimi ni moja kati ya wanaekaa pale katika marago, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho. Maombi yangu ni katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi ni Mwisraeli wa ulimwengu wa kiroho. Ndio maana sisemi ya kuwa wale, nasema sisi, maana mimi naye ni mwana Israeli. Wao walikuwa wa kimwili, mimi ni wa kiroho. Ndio maana nasema sisi pamoja na wao. Nani amenielewa? Hiyo inapiga kila mtu chenga. Ndio maana najaribu kuelezea hapo ili ujue kabisa. So umeona sasa yale tuliyosoma kwenye kitabu cha Kutoka, sasa tunaunganisha na tukiendeleza kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Ndio maana kama ukusoma kitabu cha Kutoka na kuielewa, kumbuka ninaposema kuwa sisi ni taifa la kimakwani, bila shaka huwezi kujua kama ni Kutoka 19. Nikisema kuwa sisi ni wazaliwa wako wa kwanza, sura ya 4 kitabu cha Kutoka, mwambie kuwa Israeli ni mzaliwa wangu. Lakini walipokataa, Yesu akaja akafanyika kuwa ni mzaliwa nini? Wa kwanza, ili sisi tufanye nini? Sisi tuwe wazaliwa nini? Wa kwanza pamoja na nani? Na Kristo. Niona nimesema mimi ni mzaliwa wa kwanza pamoja na Kristo. Nani mzaliwa wa kwanza pamoja na Kristo? Umeona sasa, umejua jinsi ya kuwa mzaliwa wa kwanza pamoja na nini? Na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaendelea sasa. Bwana uketie mahali patakatifu juu ya sanduku la agano, kwenye kiti chako cha rehema uliyetutoa katika utumwa Misri kwa mkono wako wa hodari, kama tai achukuao makinda yake katika mabawa yake, ukatuleta mpaka jangwani mlima Sinai. Na Bwana, sasa tumekutengenezea hema ya makutano, nawe unaketi katikati yetu. Matendo yako makuu yanatisha kama nini? Ulituokoa na Maamaleki, ukatuokoa na ukosefu wa maji, ukosefu wa chakula. Tunakula mana, Baba wa rehema, na kushiba, Baba wa rehema. Nami niko tayari Bwana kuleta sadaka yangu ya amani, maana umepokea sadaka zangu za ondoleo la dhambi, na sadaka zangu za kuteketeza, na sadaka za unga. Naleta sadaka yangu ya amani, nami naleta katika unga mwembamba. Baba, ninaipeleka mbele ya makuhani, na kuhani anauchukua unga ule ulio mwembamba, na sehemu anaichanganya na mafuta pamoja na ubani, na sehemu ya kwenda kuteketeza juu ya madhabahu haichanganyi na ubani na mafuta, na ile sehemu anaiweka katika madhabahu ya kuteketeza inateketezwa, inakuwa ni sadaka ya amani. Na Baba wa rehema, nimebeba na keki iliyopakwa na mafuta, nami inayo mwanambuzi nimeleta, naye Baba wa rehema apate kumchinja, na anapomchinja kidari iwe ni ya kwake anayetenda kazi hiyo, lakini mguu wa kulia iwe ni kwa ajili ya makuhani wengine. Na kinachobaki Bwana, nami ninashiriki Baba wa rehema na walio wa kwangu, nashiriki amani, nashiriki baraka, nashiriki upendo katika mnyama huyu niliyemleta kama sadaka ya ushirika ama ya amani. Baba wa rehema, nami nakaribisha na ndugu zangu katika Kristo, na wale wote ambao hawajaokoka, nawe tushirikiane katika ulimwengu wa kiroho. Maana Baba wa rehema, unatupenda Bwana mweza wa yote, ndio maana unakaa katikati yetu. Natukuza jina lako, maana ninaimaliza leo na kesho, Bwana wa majeshi, na kitakachobaki nitakiteketeza, maana nisiache ilale mpaka siku ya tatu, maana isije kakataliwa sadaka yangu ya amani.
natukuza jina lako Bwana. Nimekuwa na ushirika mzuri nawe pamoja na wale jamaa zangu na ndugu zangu. Tunakuwa tumepona Baba wa rehema. Wote wanaoumwa magonjwa, nami nimepona Baba. Nami nimekuwa mzima Baba. Katika sadaka ya ushirika, katika ulimwengu wa kiroho Bwana. Katika jina ya yeye aliyefanyika kuwa ni keki iliyepakwa mafuta. Amen. Yaani kwa sababu unaweza ukasema huyu mtu kachanganyikiwa, anaumwa. Keki ile pakwa mafuta, ama mkate ile pakwa mafuta. Yesu alisema hivi, mimi ni mkate wa uzima. Lakini Yesu akasemaje? Roho ya Bwana yu juu yake anamtia mafuta. So unapopaka ule mkate ama keki mafuta, iliwakilisha, ilikuwa ni kivuli na picha ya ujio wa Yesu kama mkate wa uzima na Roho Mtakatifu kuwa juu yake na kumtia mafuta. So umeona sasa? Naposema keki ama mkate uliopakwa mafuta, nasema jina la Yesu. Lakini kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, naposema unga mwembamba, nasema Yesu katika uzima wake. Naposema yule mnyama ambayo bila shaka watoto wa Aruni walikuwa na haki ya mguu wa kulia, wa nyuma wa kulia, lakini kidari ilikuwa ni kwa ajili ya kuhani aliyetumika. Umeona sasa? Lakini sasa Yesu akasema, akaa katika ile ile agano jipya iliyotimilika katika mulo wa mwisho, akachukua mkate akamega, akasema ya kuwa huo ni nini? Mwili wake. Wafanye hivyo kwa nini? Kwa ukumbusho wake. Kisha akachukua kikombe cha mzabibu akasema, hiki ni kikombe cha damu ya kikombe cha agano jipya katika damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu. Umeona sasa? Ina maana bila shaka watu wa Mungu, Yesu bado ni keki, Yesu bado ni mkate, Yesu bado ni nini? Ni yule mwana kondoo. So watu wa Mungu, mwana jinsi inavyokuwa. Unavyoomba, unaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwana sasa, pale ninapokwenda kwenye yule mwana kondoo ni Yesu, unga mwembamba ni Yesu, keki iliyotiwa mafuta ni Yesu, mkate uliopakwa mafuta ni Yesu. Mana unavyoomba katika jina la Yesu, naja mbele zako Bwana wewe katika jina la Yesu. Mbona ndio maana vipengele vile ambayo umeona pale, kuna makinda ndewe hapo imetajwa jina la Yesu, umeona huwa imetajwa Yesu, umeona keki pakwa mafuta, umeona Yesu. Nani anasema mchungaji nimekusoma? Naona vichwa watu vinataka kupasuka. Naona watu wanashika vichwa vyao. Na nasema mchungaji nipe nafasi na mimi nijaribu mtoto wa mtu. Nasikia hapa yani. Ya nasikia natamani nipae juu. Anatamani nipae juu. Asante mtoto wa mtu, niko tayari kujaribu. Hebu Martha nikusikie. Sasa tunaomba utuombee na fupi. Martha anasema fupi. Kinachofanyika nini? Unapoomba Roho Mtakatifu anakuongoza. Maana mimi ninapoomba nikana kwamba nasikia kuna nguvu. Maana mpaka natoka na jasho. Kuna nguvu ambayo yani na, ukiomba maombi kuna nguvu ambayo inashuka. Yaani mimi nasikia nguvu inashuka mpaka naona kama ninataka kupaa juu. Hebu omba yako fupi. Nani anasema sio? Nani anasema mchungaji nataka nijaribu?
Mama Bwatwa. Sasa jaribu nafanya kweli. Hebu fanya kweli. Hebu fanya kweli. Fanya kweli. Naomba kuhusu kusimia kwa Haruni. Mtakatifu Elshadai. Wewe ni mwenye nguvu na uweza wa mamlaka. Ufalme wako umetukuka pande zote nne za dunia. Je, Elshadai yupo kwenye iko kwenye Walawi ama yupo kwenye madhabahu kwenye hema ya kukutana? Elshadai yupo kwenye hema ya makutano. Salimisha. Asaimana Elshadai, ukisema Elshadai mimi nakuuliza kwenye kilimo kwenye kitabu gani? Na maana yake nini? Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi ipo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Na Mungu alijitambulisha kwa Ibrahimu kama Mungu Mwenyezi. Alijitambulisha kwa Isaka kama Mungu Mwenyezi. Alijitambulisha kwa Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Akajitambulisha kwa Musa kama Yehova, ambayo Kiebrania ni Yahwe, lakini waliogopa kutaja jina hilo, ndio maana wakasema Bwana, lakini huyu Bwana ni Bwana yenye herufi zote kubwa. So unaposema Elshadai tunakushangaa, maana wala Elshadai haipo kwenye hema makutano. Elshadai ipo wapi? Ipo kule kule Kanani, Ibrahim na Yakobo. Hebu tusainisha mwenyewe. Za Musa aweze kumweka katika utumishi Haruni na watoto wake, wakavaa nguo mpya, wakachinja wanyama na damu ilimwagwa. Nyama alichunwa na kuwekwa kwenye madhabahu ya shaba na kuteketezwa, na zile takataka zilitupwa kule nje ya mlango. Mafuta yanyunyizwa katika madhabahu na vyombo na mikono ya Haruni na wanaye, ikaonyesha kwamba kazi zao zote kwa njema mbele za Baba. Nani nakuja kwako siku ya leo nikiwa ni mwana wa Melkizedeki? Baba, nami naichia hiyo damu ikanitakasa. Ukweli wa Melkizedeki yupo kwenye hema makutano. Ukweli wa Melkizedeki yupo kwenye hema makutano. Tulisema tangu jana hatuunganishi, hatutaji. Ukitaja ukwani wa Melkizedeki tayari unanipeleka kule nyuma, alafu unanipeleka kwa Yesu, si ndio? Tunataka kutumia ukwani wa Haruni. Basi. Vitu viliopo katika Walawi. Basi yeye hapo amekubali aishi. Hebu niko hapo kwa Ida. Na hoja nikwambie, ukitaka kuomba kuna nguvu inashindana na wewe kweli kweli. Yaani kuna nguvu utasikia kabisa ndio kukupinga. Usikubali. Sikubali. Ndio maana wiki na wiki ijayo tunafanya mazoezi. Ndio. Yaani mimi nataka kwanza tuna nini ya kushangaza watu kule nje? Tena kwa rubei. What do we have to challenge people out there? This is something new. Yaani siku akisema uombe hata kwenye msiba, umeacha watu wote hoi. Baada anakuambia hebu kwanza tusizike kwanza, hebu tuambie kwanza, hebu kwanza tufafanulie maombi yako. Ujapata darasa hapo? Ujapata nafasi ya kuapa darasa? Hebu nisikie mtu. Hida, funika daftari. Sitaki habari za daftari sasa hivi, nataka habari za una hebu tupige makofi makubwa. Dada yule ameomba vizuri sana. Maombi ya kwenda kula. Hebu rudia, mtu mwingine anasema kwa haya sikusikia. Michael, umesikia?
Ebu ongea sauti, yani umeomba vizuri sana sana. Hiyo ndiyo inayetakiwa. Baba Mungu, uketie mahali patakatifu katika kiti cha rehema. Baba, kama ulivyomwambia Musa, awaambie watu wakaribie mlangoni pa hema, atoe ng'ombe mme na kondoo mme kwa ajili ya kuwaweka wakfu watoto wa Haruni na wanae. Ule utukufu uliofunika uliowatamia siku ile alipokuwa akisimikwa Haruni na wanae. Uwatamie kwenye chakula hiki. Utuwatamie na sisi pia. Ni katika mkate usiotiwa chachu, amen. Mbona kuna ameomba vizuri lakini mbona kuna mashindano? Mbona kama unataka kupasuka? Bila shaka unafunguliwa. Kama umeomba vizuri hivyo, roho hiyo, nguvu hiyo ifungue kwa jina la Yesu. Nani mwingine? Nguvu hiyo ifungue kwa jina la Yesu. Nani mwingine yuko tayari? Epafra. Mwasa. Kwa jina lako wewe uketie mahali patakatifu patakatifu. Ndio. Baba rehema. Nadabu na Abihu wakachukua chetezo. Ndio. Wakatia moto na uvumba, wakaleta moto wa kigeni, toka mbele zako ukawateketeza. Ndio. Baba mweza wa yote, uende ikawa nimeleta moto wa kigeni kwa kujua bila kujua mahali patakatifu. Ndio. Na moto katoka mbele zako ukaniteketeza kiroho kwa kujua bila kujua. Ndio. Na baba, inaungama dhambi hizo hapa zotenda kwa kujua bila kujua. Na katika jina la yeye mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu iwe hivyo. Pigia Bwana makofi makubwa. Hiyo ni kazi nzuri. Michael Muhonga. Hapa ni kazi. Katika maombi. Amen. Naomba maombi ya kuendea wana Mbeya. Bila shaka kwa ajili ya nchi. Bombe. Hallelujah, hallelujah. Mungu Baba Mwenyezi, uabudiwaye mbinguni na duniani. Kama je, haleluya ipo kwenye Walawi na hema ya makutano? Haipo. Haleluya ipo kwenye makutano na hema ya makutano? Yeah. Hebu sainisha. Amen. Haleluya. Haleluya ipo. Bwana Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Bila shaka Bwana Mungu Mwenyezi hayupo kwenye hema ya makutano. Wala hayupo kwenye kitabu cha mambo ya Walawi. Bwana Mungu Mwenyezi yupo kwenye Mwanzo sura ya 17. Mungu anajitambulisha kwa Ibrahim. Pale hakuna Mwenyezi. Pale kuna Bwana gani? Pale kuna Yahweh ama Yahuva ama Yehova ama nani? Niko ambaye niko. Ama nguzo la moto, nguzo la wingu. Endelea. Baba Mungu wa mbinguni. Ndio. Usaidie sifa na heshima. Mungu uabudiwaye na sisi wana wa Israeli. Ungesema Bwana Mungu uketie, maana kumbuka badala mbinguni unatakiwa useme ile hema ya makutano ambayo ilikuwa ni kivuli cha mbingu. Unatakiwa useme Bwana Mungu uketie katika maskani yako uliyemwagiza Musa awaagize wana wa Israeli wakujengee, ama Bwana uketie mahali patakatifu patakatifu, ama Bwana uketie katika hema ya makutano, ama Bwana aketie katikati ya watu wake. Hebu twende. Bwana Mungu uketie katikati ya wana wa Israeli. Uketie katikati ya wana wa Israeli. Mungu uliyetutoa sisi wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani. Unatakiwa useme Bwana uliyetutoa, maana pale wala wakutumia Mungu, alikuwa anatumia Bwana. Endelea vizuri, lakini ukisema Bwana usiseme Mungu, wala useme tena Mungu, sema Bwana. Maana pale unaposema Bwana ndio yule yule aliyeketi wapi? Aliyeketi pale katikati ya watu wake. Ukisema Mungu unatoka kwenye flow. Endelea. Bwana Mungu. Sio Bwana Mbwana. Bwana. Safi sana. Bwana uketie katikati ya makutano. Safi sana. Wewe Mungu uliyetutoa. Wewe Bwana uliyetutoa
kutoka Misri kwenda Kanani. Safi. Mala zote Bwana umekuweko pamoja nasi usiku na mchana. Ndio. Usiku ukituongoza kwa wingu ya moto. Ndio. Mchana ukituongoza kwa wingu zito. Ndio. Bwana mwenye nguvu zote. Ndio. Kama vile ulivyokuwa na sisi katika safari hii. Ndio. Nami kwa sababu hiyo nakuja kwa ajili ya taifa langu hususan wana Mbeya wote. Kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa ajili yao na kwa ajili yangu na wote wanaonihusu. Nasogeza sadaka ya dhambi na hatia kwa ajili ya watu wangu na wanaonihusu. Naisogeza hii sadaka mbele ya kuhani, naye kuhani Haruni kwa niaba ya sisi anaingia nayo pale patakatifu, akizileta hoja zetu mbele za Bwana. Bwana wangu, katika jina la Bwana wangu na kushukuru Bwana kwa vile naamini ya kwamba nitapokwenda kule nitapata kibali cha kukutana na watu niwaendeao. Bwana, ninaomba watakaponiona mimi wale niwaendeao, wakiona miguu yangu wasione miguu yangu, wakuone wewe. Wakiona kichwa changu wasinione mimi, wakuone wewe. Wakiona sauti yangu wasione sauti yangu mimi, bali waisie sauti yako. Na kile nitacho kiendea, maana ninakwenda kwa ajili ya kuwafanya wawe ni mmoja ya wana wa Israeli kama nilivyo mimi. Naam Bwana, ninaomba nitapokwenda Bwana, watu hawa wanisikilize na kunielewa, wasinielewe mimi ila wakuelewe wewe, upate kuinuliwa. Haleluya. Umeenda yani umepindisha lakini haleluya, wala ipo penye makutano kio, umeenda vizuri kwa mwanzo ni vizuri, lakini ungesema hivi, unahitaji kusema unaendea Mbeya, wewe unatoka Mbeya, wewe unasema tu hivi ya kuwa ewe Bwana unayeketi katikati yetu sisi wana wa Israeli, Bwana ninatoa sadaka ya ondoleo la dhambi kwa ajili ya na watu wangu, naileta mbele na kwenye mlango wa hema ya kukutania. Imekubalika. Nimeweka mkono juu yake kwa niaba ya mimi na watu wangu. Umeona sasa, wewe tunatoka Mbeya. Ina maana sasa kumbuke ya kuwa kwa wana wa Israeli sadaka ya dhambi ilitolewa ng'ombe. Lakini yule ng'ombe walichaguliwa watu ambayo waliweka mikono, kila mtu anayewakilisha kila kabila waliweka mkono juu ya yule ng'ombe. Umeona sasa? Kisha kuhani akafanya upatanisho. Baada ya hapo alichinjwa yule ng'ombe. So itakuwa uende kwenye kuchinjwa, alafu damu yake kuingia, nitarajia nisikie anaingia nayo mpaka mahali patakatifu, anaiweka kwenye pembe nne ya madhabahu ya kufukizia uvumba ama madhabahu ya dhahabu. Kisha damu inayebaki anamwaga katika ile madhabahu ya kuteketeza chini kwenye mzunguko. Ndipo anachuna ngozi, mafuta na figo, anaweka juu ya ile madhabahu ya kufanya nini? Ya kuteketeza. Kisha kuhani anateketeza na baba kilichobaki kuhani anakibeba mpaka nje ya marago na kuiteketeza. Baba wa rehema, sehemu gani? Sehemu
ambayo palikuwa na majivu, na anarudi na kufua mavazi yake. Nami na kutukuza Bwana kwa ajili ya wokovu wako katika mimi na watu wangu mnazo kataja, mimi na wa Mbeya. Lakini kumbuke ya kuwa ni wewe ndio umeleta kwa niaba yao. Lakini nataka iwe kwenye picha nini? Picha ya inatolewa kwa ajili ya wana wa Israeli sadaka ya dhambi, lakini wewe unakuwa ndio unayeweka mkono juu yake. Umeona sasa? Maana nataka nini? Ndio unawataja wa Mbeya, lakini wa Mbeya hao pia kumbuka ya kuwa wako katika kundi la wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine anataka kuja kukufanya mtu mmoja alafu nimshukuru Mungu maana najua umepata taswira jinsi utakavyokwenda kuruka kule nyumbani. Ruka kwenye daftari hata kama paka inajaa, lakini kesho hapa bila shaka uje uone jinsi ulivyoruka paka daftari lako limejaa. Ehe. Niko na kitu moja nataka nielewe. Kwamba navyoomba na nisema mimi ni mwana wa Israeli. Si lazima nitofautishe ni katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa kawaida. Wala. Wao ukishasema tu inajulikana. Kwani unapoombaga yakuwa napiga mashetani mashetani na kwa kwenye ulimwengu wa kawaida? Na kunakutoa. Unaona muonaga? Yuko kwenye ulimwengu wa kiroho, sio ukishasema tu iko kwenye ulimwengu wa kiroho watu wa Mungu. Amina. Pigia kwa makofi makofi. Nani mmoja mmoja? Basi mimi nitaishia hapo, lakini kesho nitaendelea na wimbo huo huo. Na mimi nitakapokuepo, na mimi nitafanya mazoezi. Nimekuweka mpaka sura ya 10. Kesho tufanye sura ya 10. Kesho ni Jumamosi, of course. Inanibidi kesho niwepo na watu watakayekuepo niendelee nayo. Kesho sitapoteza muda huo. Mimi nitaendelea na wachache waliopo. Na Jumatatu ninaendelea tena wiki hiyo. Nataka kuona mtu mmoja naomba. Nataka niende kwenye sura ya 10 mpaka 20, maana natakiwa niombe na ukoma, natakiwa niombe na najisi, natakiwa niombe na upatanisho, natakiwa niombe na zile kafara za wanazotoa makwani. Natakiwa niombe na nini? Na ile mwaka wa Sabato na siku ya saba, siku ya Sabato na miaka ya Sabato saba. Nataka yote hayo tuweke kwenye maombi, alafu itakaa ndani yako. Tutakapogeuza kibao tunaenda kwenye agano jipya sasa. Tunaenda sasa tunataja sasa jina la Yesu sasa. Kama tulivyotaja kule sasa. Tukiunganisha itakuwa tari tupu. Nani mwenye swali ama neno? Ehe, Grace. Mchungaji. Mimi hapa. Nilikuwa nauliza hivi. Uliza. Ukiomba, kwa mfano unaomba kwa ajili ya dhambi, unaunganisha na yule mnyama kwa ajili ya dhambi, mpaka utaje hivyo vitu vyote, mafuta akatia kidole akanyenyeza, au unaweza kuomba kwa kifupi tu vingine? Unaweza kuomba kwa kifupi tu, lakini kuomba, umeona? Bila shaka unapoomba kwa kifupi, jitahidi pia ujue kwa urefu, kwa sababu utakutana mtu atakaye kuuliza hiyo ufupi ukimweleza hawezi kuelewa. Atakuuliza ndio bidi sasa umueleze kwa urefu. Muone unapoomba na kwa urefu wake, tayari na maana unakuwa na kitu kinachoitwa double portion. Unakuwa na uelewa vizuri sana. So tunachofanyika, ukiomba na ufupi sawa inawezekana, lakini kumbuka ujue pia na urefu, maana mtu atakuuliza ueleze kwa kina. Kuna mtu mwingine anajua na kuuliza anajua. Na watu wanayekuuliza maswali, 80% wanajua wanachokuuliza. 20% tu ndio wasijua anachokuuliza. Watu wanaouliza wengine walikuwa wachungaji wameanguka. So kumbuka anapokuuliza, yawezekana haijui vizuri, lakini ana kitu kinachoitwa clue. Angalau kidogo anaielewa. Elewa. Nani mwingine mwenye swali? Ehe. Swali? Mimi kwa swali. Kama swali hamna neno, niombe. Ehe, Michael. Asante. Msemo wangu ni huu. Msemo wako ni upi? Kwenye hili somo la namna ya kuomba kupitia Walawi. Kitabu cha mambo ya Walawi. Kwangu mimi najikuta panakuwa
na uzito, naomba Mungu anisaidie, panakuwa na uzito sikia, yani panakuwa na uzito, yani kuyatoa maneno kwenye Walawi, namna ya kwanza nihamishie kwangu mimi nianze kuomba, naona panakuwa una uzito, kama vile mwanzo tulivyokuwa tuna tumefundishwa kwa habari ya kwa kuwasamea wachawi tusiwafyeke. Naona ni sambamba na somo hili. Kama vile ilivyokuwa ngumu kuwasamea wachawi waliotutesa, nayo hii inakuwa na ugumu kuhamisha mambo kwenye Biblia Walawi, nianze kuyafanyia kwenye prayers. Bila shaka ndio maana natoa muda mrefu, kwa sababu niliposema muende mkasabee ndugu zenyu wachawi, kuna watu ambao waliacha atakuja kanisani kwa muda mrefu, si ndio? Lakini kama tulifanya na ikawezekana tukawasamea wabaya wote, tukaanza kuishi maisha matakatifu, hii itawezekana. Maana tunayaweza yote katika yeye afanye nini? Okay. Bwana atakuwezesha Michael. Lakini kumbuka njia nzuri ya kujifunza ni kwa kurudia. Fanya marudio. Mimi watu wa Mungu, acha nikwambie. Unaweza ukasema mchungaji, mbona wewe hayo unayaweza? Acha nikwambie. Mimi kama mimi siwezi. Lakini ni Bwana ananiwezesha. Lakini kitu ambacho nafanya kwenye maisha, nasoma maeneo ninayojua. Ukikuta nasoma sehemu ninayojua, nasema unafanya ni siache tu. Najua ninapozidi kurudia inazidi kuandikwa na kukolezwa na wino. Na ikikolezwa inafutika. Ndio maana nasema hivi, watu wa Mungu, lazima uchukue kitabu cha Mambo ya Walawi, hizi sura 10 upitie tena. Ndio maana kama uliandika ulifupisha sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaweza ukasoma hata ndani ya dakika 30 umeshasoma kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 10. Sasa maona wewe kinakupiga chenga, kwa sababu unataka sasa usome kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 10. Kuzileta pale ni rahisi sana. Kinachokusumbua ni nini? Ukufanya mazoezi kwa sababu ya sadaka ya kuteketeza na zile process zake. Umeona sasa? So, ebu, tunaweza. Nakumbuka vitabu tu hapa nilifundisha mwaka. Nakumbuka Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi mpaka Ufunuo na sura yake. Sio mwaka. Mwaka mzima. Yaani ukienda kwenye hesabu, kama unajua Walawi, unashuka tu. Ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati, unashuka tu. Ukienda kwenye Joshua, unashuka tu. Ukienda kwenye Waamuzi, unashuka tu. Ukienda, yani vyote misingi ni ile Torati ambayo injini yake iko kwenye Mambo ya Walawi. Na ukijua Mambo ya Walawi, na umejua na vitabu vile vitano vya kwanza, watu wa Mungu, nakwambia vitabu hivyo vingine vyote, umeona mimi kama ninavyoimbaga, maana misingi yake yote iko pale. Nitakama kwenye na mbele kule reference. Nimeonyesha jana jinsi ambayo Elia alivyoomba. Elia aliomba katika ile Wafalme wa Kwanza sura ya 18, mstari wa 36 mpaka 39. Elia anaomba, lakini msingi niyo kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. So ukielewa Mambo ya Walawi, wacha Mungu acha nikwambie. Kuna vitu vinavyonifanya mimi niwe mzima kila siku. Maana ukija kunikuta saa ingine, unakuta kabisa mimi ni Muisraeli. Kumbe sio mchungaji John, umeshakimbia. Umeshaondoka, unasema eh? Ukiniangalia sana ya usie. Ndio mimi. Kwa nini wanikusi? Kwa sababu akija hawanikuti, wanaona eh, mbona kama Muisraeli huyu? Ndio yeye. Nasema hivi. Mpaka mwaka unaisha, mimi nasema wewe utakuwa Bwana ameshakuumba na kukurudisha kwenye asili yako. Fedha zilizokuwa zinapotea kwenye mikono yako hazipotei tena. Ulikuwa unapokea fedha, lakini huoni unachofanya naye. Utaona kabisa hata kama unapata kidogo, utapata kuitumia vizuri na utamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaishia hapo, maana Bwana nashukuru jina lako. Wewe uketie katika mahali patakatifu patakatifu. Maana umezidi kujidhihirisha katikati ya marako. Tazama kundi lako. Wanaeketi maragoni Baba sasa hivi. Na hata wanaezunguka marago yako. Nguzo la wingu mchana Baba wa rehema
ikifunika jua isipate kuapiga. Na nguzo la moto ikifukuzia mbali baba wa rehema, baridi na hata wajama wakani. Na baba madui zetu, tazama baba wa rehema. Watu hawa wameleta sadaka ya kuteketeza ya arufu iliyo njema. Baba wa rehema, wameleta baba makinda ya njiwa. Baba wa rehema, damu ya makinda ya njiwa baba imenyunyizwa juu ya madhabahu baba wa kuteketeza. Na imeteketezwa baba, imekuwa ni arufu iliyo njema. Baba, maana umepokea baba sadaka yao ya kuteketeza, pokea na sadaka yao ya ushirika baba wa rehema. Kitu cha kutikiza baba wa rehema, baba wametikiza baba wa rehema ile sadaka yao ya amani. Baba wa rehema, wawe na ushirika nawe, na unapoendelea kukaa katikati ya watu wako, baba mbaya naye mkaribia aone nguzo la wingu, aone nguzo la moto, na asimuone kama yeye, baba aone wa Israeli ama Mwisraeli. Ninatukuza jina lako ewe Bwana, uketie juu baba wa rehema katika ile sanduku la agano, na katika jina na yule ng'ombe aliyefanyika kuwa ni sadaka ya dhambi, na wote tuseme amen. Tupigie Bwana makofi makubwa. Umeona sasa? Ninaanza kutumia kitabu hicho hata kukuombea ulinzi, kukuombea hata mafanikio. Umeona maombi yetu haya inawakilisha kile walichokifanya nini? Ile sadaka ya nini? Sadaka ya kuteketeza ambayo ilikuwa ni harufu ya kusogeza mbele za Bwana. Nasema hivi, umeona sasa? Tayari naomba pale, lakini ni katika kitu kiliopo hapa. Ndio maana kwenye ulimwengu wa kiroho, kila naye kuja anawezi kukuelewa, atakuelewaje? Sasa tumekuja katika ulimwengu wa kawaida, lakini na lugha isiyoeleweka. Ni sawa sana naye nena kwa lugha ya mbaba. Shetani anabaki anang'ang'aa macho tu. Atang'ang'aa macho daima sasa hivi. Hebu tu nisikie ukisema asante Bwana. Asante Bwana. Uketie katikati yetu. Uketie katikati yetu. Umeona sasa, uketie katikati yetu, lakini umeona tuko katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mungu utazama nini? Neno lake ili apate kufanya nini? Kwa nini Yesu alishinda shetani pale jangwani? Pale nyikani. Alitumia andiko iliyokuwepo watu wakiwepo nyikani ama jangwani. Nitakapokwenda na wewe hivi nitakufundisha kila eneo unahitaji kuomba, lakini kuna kitabu cha kuomba naye. Yesu alikuwepo nyikani. Akatumia maandiko aliyokuwepo wapi? Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, watu wakiwepo kule nyikani, jinsi ambayo wana wa Israeli walivyomjaribu Mungu, Mungu naye akawajaribu, ndipo Yesu akatumia, naye alivyokuwa anajaribiwa, naye akatumia nini? Akatumia maandiko na kitabu ambacho walikuwa anajaribiwa wana wa Israeli, ambayo walikuwa ni wazaliwa kwanza, na yeye kama mzaliwa wa kwanza. Lakini hayo yote utaelewaje? Utaelewa unapoelewa haya. Ndio maana mbele kule kuna mengi sana tunataka tujue, lakini huu msingi tunayeweka itafanya tujue kule. Basi nimefikia hapo, mtu wa Mungu, na ubarikiwe sana.